Kufuatia upungufu wa madawati katika shule ya msingi Karumwa wilayani Nyang'hwale, hali ambayo imepelekea baadhi ya wanafunzi shuleni hapo kukaa zaidi ya wanafunzi watatu kwenye dawati moja. Bank ya CRDB tawi la Nyang'hwale imekabidhi msaada wa madawati 50 yenye thamani ya shilingi za kitanzania milioni 4,150,000. Akitoa takwimu za upungufu wa madawati katika shule hiyo, ndugu Nasor Hamis, afisa elimu shule za msingi wilayani Nyang'hwale, amesema ina jumla ya wanafunzi 1,311 na ina uhitaji wa madawati 437 na madawati yaliyopo ni 299. Hivyo shule hii ya Karumwa ina upungufu wa madawati 138. Bank ya CRDB wamekuwa wadau wakubwa wa kuboresha miundombinu ya elimu, kwani elimu ndio ufunguo wa maisha. Akiongea katika makabidhiano hayo, manager wa kanda magharibi ndugu Jumanne wa Ghana amesema, sisi tutatoa leo madawati 50 kwa ajili ya watoto wetu ambao walikuwa wanakaa labda kwa kubanana, wataweza kukaa watatu watatu. Kwa hiyo hapa tayari wanafunzi 150 kuanzia kesho wataweza kukaa kwa mstarehe kabisa. Tuwe tu hakika mgeni rasmi kwamba benki ya CRDB na kanda yetu ya magharibi kupitia tawi letu la Nyang'hwale tutaendelea kuwapa support na tutakuwa na nyie bega kwa bega kuhakikisha kwamba elimu yetu inakuwa nzuri. Kwa upande wake, manager wa CRDB Bank tawi la Nyang'hwale amesema, kwa tunashukuru sana wazazi pia kuwepo na kushuhudia ili tukio muhimu ambayo benki yetu ya CRDB tumekuja kabizi madawati hapa katika shule hii ya msingi ya Karumwa. Kama mlivyoambiwa kwamba kuna upungufu mkubwa, kwa hiyo na sisi mchango wetu wa madawati 50 kwa kiwango kikubwa itaenda tatua tatizo, ingawa hatulimalizi kwa sababu tumeambiwa kuna mapungufu. Kwa hiyo tukishirikiana na wadau wengine, wazazi na wadau wengine, basi tunaweza tukafikia lengo la kufikia hayo upungufu wa madawati yani. Kwa upande wake, Bi Husna Ton, mkurugenzi wa halmashauri wilaya ya Nyang'hwale, amesema, na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kuboresha sana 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 sekta yetu ya elimu. Hii ni mashahidi wanafunzi wa Busengo walipokuwa hapa tunabanana kwenye shule hii. Lakini Mheshimiwa Rais katusaidia, ametujengea shule mpya ambayo iko pale chini. Wanafunzi wamepungua, wameenda kule, na kule umesababisha ule msongamano ambao ulikuwepo hapa ukosekane kabisa. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maboresho makubwa ambayo anayafanya, na sisi wote tumekuwa na mashahidi. Haya madawati yako bora kabisa, tunayaona vizuri kabisa. Yako bora na sisi tutayatunza vizuri. Sisi tuna utamaduni wa kutunza rasilimali zetu vizuri ili ziweze kutumika muda mrefu. Kwa hiyo tutayatunza hata mtakapotuletea awamu nyingine, na haya pia mtayakuta. Aidha, mkuu wa wilaya ya Nyang'hwale, Big Grace Henry Kingarame, ambaye amekuwa mgeni rasmi katika hafla hiyo, kwa kiasi kikubwa msaada huu utasaidia kutatua changamoto ya uhaba wa madawati iliyokuwa ikiikumba shule hii kwa muda mrefu. Hivyo benki ya CRDB imesaidia kuboresha mazingira ya kusomea na kufundishia kwa wanafunzi wa shule hii. Tunawashukuru sana. Kwa kulitambua hili, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamke kinara kabisa ambaye ndo wanasema kiigizo chema katika nchi yetu katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya elimu, inafanya mambo mengi kuhakikisha Tanzania inakwenda mbali katika sekta hii ya elimu. Kwa kulitambua hili, CRDB wameona ni vema kuunga mkono juhudi hizo za Dr. Samia Suluhu Hassan na kutuletea madawati ambayo ni moja ya nyenzo muhimu katika kufanikisha sekta ya elimu. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza. Benki ya CRDB tunaomba msikome, jambo hili liwe endelevu kama ambavyo mkurugenzi mtendaji amesema. Nyang'hwale ni njema, karibuni. Na sisi tupo tayari kushirikiana na nyinyi wakati wote. Karibuni sana. Nyang'hwale ya maendeleo inawezekana, lakini tukishikana mkono na nyie wadau wetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na washukuru sana.
Yani nawashukuru sana CRDB kwa mchango wao, kwa sababu watatuwezesha watoto wetu kusoma kwa ufasaha vizuri. Tunashukuru sana sana sana, tutaendelea kushukuru na waendelee kutuchangia zaidi na zaidi. Basi nichukue fursa hii ya kuwapongeza CRDB Bank kwa ajili ya kutupa gawio hilo madawati ya msingi, ili kwamba yaweze kumaliza adha ya wanafunzi ambao walikuwa nakaa chini, walikuwa na barana katika kuandika. Matokeo yake ni nini? Matokeo yake ni kwamba wanafunzi wanapokosa kukaa katika madawati safi, ndio maana kwamba hata kuandika kwake itakuwa mbaya, kwa hiyo hata ufaulu wake mbaya. Pia namshukuru sana mkuu wa wilaya kufika katika kuwa mgeni rasmi katika zoezi hili la kutafutia madawati.